Waimbaji maarufu wa The Great Commission Singers wakiongozwa na Pastor Joel Kimeto kwa ushirikiano na Chamge FM wanakuletea tamasha maalum ya kusherehekea miaka 40 ya uimbaji wa nyimbo za injili. Tamasha hili litafanyika Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu katika uwanja wa michezo wa Kapkatet County ya Kericho. Pia utakutana na watangazaji wa Chamge FM pamoja na waimbaji mbalimbali. Njooni tubarikiwe pamoja katika hafla hii ya Pasaka.